Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nimepata shida tangu tarehe 24, 25 na leo nilikuwa nahubiri huko kwa mmoja wa makanisa huko Nyakato, kanisa la Mennonite. Tumekuwa wazembe sana hata kuinua mkono. Ngoja tujaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namna hiyo sasa. Hiyo inaonyesha kuwa kuna uhai mahali fulani. Mtumishi wa Mungu Baba Askofu Zakayo Mugota, wachungaji wote wa Africa Inland Church Tanzania ambao mmehudhuria katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya Mwanza Town Choir, wakendi wetu rasmi Injinia Kilamba pamoja na wengine uliofuatana nao, nilisikia utakuwepo. Wenyeji wetu Mwanza Town Choir, waumini wote wa Africa Inland Church Tanzania, kwaya zetu zote ambazo mmehudhuria hapa leo, chukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili yetu kutufikisha mahali tulipofika. Ni kwa neema, sio kwa sababu ya chochote, isipokuwa ni kwa neema ya Kristo. Kanisa letu lina utajiri mkubwa wa kwaya. Hivi karibuni tumekuwa na vikao mbalimbali, na hasa tunapopita katika mchakato wa kurekebisha kanuni zetu za uendeshaji wa kanisa pamoja na katiba yetu ya Africa Inland Church Tanzania, tumekuwa tukifakari sana kundi hili kubwa katikati ya kanisa, kundi la kwaya. Tulikumbushwa na Askofu Mkuu wa Africa Inland Church Tanzania katika vikao vyetu kwamba kwa Africa Inland Church Tanzania sasa tuna makanisa 2,441 kwa nchi nzima, na kwanza karibu kila kanisa inakwaya zisipungua 3 labda 4. Unakwaya uye kanisa, unakwaya kina mama, unakwaya ya vijana, labda kuna kwaya Sunday siku, tuache hizo ndogo, lakini kwa wastani tunaweza kuwa na kwaya 3 kila kanisa. Maana yake kama tuna kwaya 3 kwa makanisa yetu yote hayo, tuna jumla ya kwaya 7,325. Sio kitu kidogo. Kwa kwaya 3 kwa makanisa tulionayo, ninyi ni mashahidi, kote mnapokwenda wakati wa kwaya wanasema, haya kwaya vijana, kwaya kina mama na kwaya kuu. Hata hivyo nimeacha, ukienda pale Chang'ombe kuna CBC, kuna Neema, kuna ukienda zingine zinafika 5. Kwa hiyo sisi ni matajiri wa kwaya. Ngoja niseme kitu kingine cha ziada. Sijakutana na kikao cha marekebisho ya kanuni zetu za kanisa na katiba yetu ambacho hakijagusa kusema kwaya zetu tumeziwekaje, kwaya zetu tumeziwekaje. Kwa sababu changamoto kubwa ambayo sasa tunayo ni kuwa na wingi wa kwaya ambazo tungezitarajia kama zitasimama vizuri, basi kanisa la Mungu litasimama vizuri. Amen. Lakini kinachotokea sasa kwa sehemu kubwa, migogoro mingi iliyoko katika kanisa ni matokeo ya kwaya kufanya vibaya, kuleta fujo. Sije niwaambie ukweli, leo nimekataa kupokea simu nikiwa pale Nyakato Mennonite. Nimeangalia simu inapigwa, inapigwa, nikajua inapotoka. Nimefika hapa nikapigiwa tena simu hiyo, nikaipokea. Nadhani Baba Askofu Mugota ananikuta ninajibu. Ninawaambia sasa msinifuate na haya. Nenda ukamwambia askofu wa diocese, nenda ukamwambia katibu.
Unajua inaniambia nini? Kuna kwaya sasa nina mwezi mzima inafanya fujo kanisani. Mwezi mzima wanaleta mgomo, wanaambiwa na uongozi wa kanisa usiimbe. Wenyewe kwenye ibada kama hivi wanakuja wanafunga vyombo, wakimaliza matangazo bila kuambiwa njooni muimbe, wanaenda na wao wanafungua vyombo. Sasa hiyo ndio ya hisi tulionayo. Kwaya imekuwa ni kichomi katikati ya kanisa. Yaani badala ya kwaya kuwa baraka kama tunavyozisikia shuhuda, sasa kwaya zimetuumiza vichwa hata tunapokutana. Tuko katika mchakato wa kufikiri tunafanya nini. Tunataka kuimarisha kanuni za kulinda nidhamu za kwaya zetu. Mimi jana nimeingia huko katika usiku wa Mazar Town Choir. Dada yangu Esther ulisema vizuri, na mimi nilibarikiwa na maneno yako usiku. Lakini nikaanza kujiuliza, mlisema kuna wakati mlikuwa mnasimama mnaimba, alafu mnapomaliza kuimba watu wanamwamini Yesu Kristo. Hivi mnadhani kwa mfumo wa kwaya zetu wa sasa wataimba watu wasimame kumwamini Yesu Kristo? Na ninyi ni mashahidi. Kwaya zetu za sasa, tuseme ukweli mbele za Mungu, wataimba wakimaliza watu wanamwamini Yesu Kristo? Nikachekeshwa na hata yule MC ambaye alisimama akaanza kusema, lakini alichokisema dada Esther ni kweli, ingawa hakuwa na Biblia. Alafu yeye akasema watu wanapiga bangi alafu wanaenda kutunga wimbo, watu wanapiga ngoma alafu wanaenda kutunga wimbo, alafu style ndio acha sasa. Alafu yule MC usiku nikamsikia anasema, unakuta mtu anaimba mende mende kabisa, mende mende mende, kwa nini ana miguu minne? Nilicheka kweli jana. Yaani tumeshindwa. Na msisitizo ulikuwa tunatarajia kwaya zetu zitunge maneno kutoka neno la Mungu. Lakini tumeishiwa. Mwanzo tamkwaya mimi ninawapenda, na hata Makongoro kwaya. Sitaki kusema zingine sipendi. Ninachopenda kwani ni kwamba mnaimba vifungu vya Biblia. Wala hakukurupuki. Amen. Moja ya mambo ambayo nilikuwa nikifundisha katika mkutano wetu wa Krismasi, nilisema Yusufu alikuwa mtu wa haki. Yusufu alikuwa mtu wa haki, Biblia imemtaja. Na mtu wa haki, moja ya sifa zake hakurupuki. Amen. Unafanya kwa hekima, unaamua kwa hekima. Sasa nitoe wito kwa kwaya zetu, kwamba ninyi ambao mna kwaya zenye watu wakubwa, watu wazima, toe mfano kwa kwaya zingine. Na kwa sababu hiyo tunakoelekea, nilikaa na watu wa Dar es Salaam wengine, nikasema sasa tunahitaji kuanza kukaa na semina za vikundi mbalimbali, walimu wa kwaya, wenye viti wa kwaya, makatibu wa kwaya, halafu tupeane mikakati mtu aweze kufanya na bili tukatae. Yaani na bili tukatae. Sababu hali inakuwa mbaya. Lakini tunatia moyo kwaya zote, tunaimba vizuri, tunamtukuza Mungu. Niliingia siku moja ofisi za serikali Dar es Salaam, kwa ofisi moja kubwa, tulipoingia na mchungaji Masanja akasema sisi ni wa African Church Tanzania, yule ofisa anasema wale wanaimba vizuri sana. Kwa hiyo tunafanya vizuri, lakini cha kwanza tujifunze kulijua neno la Mungu na tuimbe neno la Mungu. Tuache zile ngojela za mitaa. Baada ya kusema hayo, karibishe Baba Askofu Gayo Mgota ili utupatie neno la Mungu kadri Mungu atakavyo kujalia neema. Naomba niombe kwa ajili ya neno to. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo tunapoadhimisha miaka 60 ya Mwanza Town Choir. Endelea kuomba neema yako iendelee kuonekana katikati ya vikundi hiki, katikati ya kanisa lako, katikati ya vikundi vingine, na kwamba wewe Mungu utaendelea kutukuzwa kupitia huduma ya uimbaji katika kanisa letu. Mtumishi wako umempa maneno ya kusema katikati ya tukio hili ambayo yatatusaidia kabisa kuja kwako tukiwa kanisa bora ambalo linakutukuza wewe. Saidie sasa anaposema na umati huu.
katika Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.